Wakazi wa kijiji cha kwanza walikusanyika katika nyumba ya marehemu Solomon Kiberenge mwenye umri wa miaka 38 hapa wakitathmini kilichojiri. Damu ya mwenda zake ikiwa imetapakaa na kuganda katika sehemu ya tukio. Hii ni baada ya wanaume wawili kuvamia nyumba ya mwenda zake Solomon na kumshambulia kwa panga na shoka. Inadaiwa wavamizi hao walisubiri mkewe Kiberenge alipotoka kuandaa chakula cha jioni kabla ya kumvamia. Tunasikia nduru ndani lakini ilikuwa imefungwa kila mahali. Ile mbele kwa roho imefungwa, nyuma keti imefungwa. Sasa ikawa kuingia ndani ni ngumu. Wakati tulijaribu, kuna kijana nafikiri ni waboma hiyo ingawa anaishi analala nje, akawa ameruka ndani akafungua milango. Kuingia ndani kile tulipata ndugu yetu akiwa amelala kwa damu na ni kama hata alikuwa amekufa kwa sababu hakuwa anaonyesha dalili yote ya kuwa mzima. Joanna Njala aliporejea chumbani alimpata mumewe akiwa hali mahututi sakafuni. Hata hivyo hakuna chochote kilichoibiwa, hali ambayo wenyeji wanasema huenda ilikuwa ni njama ya kumwangamiza marehemu kwa kukosa kulipa mahari. OCPD wa eneo hilo akithibitisha kisa hicho. Tukaweza kupata hiyo silaha yenye ilitumika na tukaweza kwenda naye, na uchunguzi tumeanzisha. Saizi watu wetu ya CID wanaendelea na uchunguzi na tutawapea matokeo. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya kwanza. Nastia Mohamed, Nipashe Wikendi.